dada ambaye anasimamia parking za magari ameenda benki kuweka akiba yake ya shilingi 30,000. Sijajua labda wiki iliyopita aliweka shilingi ngapi, maana mimi nimemuona jana na jana kaweka 30,000. Kwa hiyo nataka nikwambie kuweka akiba sio kwa sababu una hela nyingi. Kuweka akiba sio sababu lazima wewe una mshahara mkubwa. Kuweka akiba sio lazima wewe meneja sijua wapi. Kuweka akiba ni nia. Ni kuwa na sababu. Finding your why. What is your why for saving? Finding your why for saving, lakini pia kuwa na commitment, alafu kuwa na discipline, lakini pia usisubiri kusukumwa. Huyu dada hajui vitu vingi vya fedha, ila yeye anajua mambo manne tu. Hizo ndo sababu zake. Hizo ndo why zake. Kwa sababu gani? Mimi ni mwanamke, mimi ni single mother, nina watoto, kuna leo na kesho. Hizo sababu kunne ndo sababu zake hizo zinazomfanya asiache kuweka akiba at any time t. Habari, karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Achieve Finance. Na mimi naitwa CP Amina Ramadhani Haighai aka Mrs Finance. Kuna kitu nimekutana nacho jana, nikasema kwamba leo nitakuja niwahadithie, niwaambie tu kama yani kama kuwaomba watu waache kutapeli watu. Kwa sababu wao kwa kutapeli watu wanatuharibia mpaka na sisi wengine. Jana nilikuwa nimeingia benki, kuna huduma nilienda kutafuta benki. Kwa hiyo nikafanya huduma yangu vizuri, wakati nataka kuondoka alikuja mdada mama actually, akasema yeye anataka huduma, kwa hiyo amekuja pale kuchukua kutafuta huduma. Actually alikuja kuweka fedha kufanya akiba, kwa hiyo akapanga mstari akaweka fedha zake. Lakini sasa wakati anataka kuondoka kuna kitu akakisema, akamwambia yule mlinzi pale kwenye banking hall kwamba jamani, mimi huwa naweka sana akiba lakini mbona akiba zangu hazikui? Akawa anasema akiba zake hazikui. Kwa hiyo nilivyosikia tu akiba zangu hazikui, si unajua tena mimi Mrs Finance, akili kafanya ti, kuna kengele ikalia. Nikasema hebu ngoja nimsikize udada ni nini ambacho anasema. Na nilikuwa nishamaliza huduma, maana yake nilikuwa niko free kabisa kuondoka, lakini sikutaka kuondoka kwanza nisikilize huyu dada anaongea nini. Kwa hiyo yule mlinzi akamwambia kwamba basi kama una uelewi akiba zako zinavyoenda, nenda pale kwenye ile desk la huduma kwa wateja, tunasema customer service, waombe wakupatie bank statement. Dada wa watu akafanya hivyo, akaenda pale akaomba akapatiwa bank statement. Akawa sasa hajaondoka pale kwa yule mtu wa huduma pale, dada alikuwa anampa huduma. Akawa anamwambia mimi sielewi sai bank statement na nasoma wapi au naangalia wapi. Kwa hiyo mdada akawa anamwambia kwamba nenda hapo kwenye ukurasa wa mwisho hapo utaona kuna amount imewekwa hapo. Sasa huyu dada ambaye anatoa huduma alikuwa yuko busy na huduma zake zingine, lakini sio kumhudumia huyu mteja aliyokuwa anaulizia. Sasa yule mama nikaona kabisa yani anaangalia bank statement, naonekana kabisa kwamba haelewi, ni kama anahitaji more attention. Unajua asemaga attention to details, eh, uende naye taratibu, mwambie hapa uleka 10,000 kawa 30,000 ukaje ukaweka ngapi, yani anataka kama ufahamu wa aina hiyo. Lakini naye huyu mtu wa huduma alikuwa hana huo muda wa kumpa ufahamu wa kiasi hicho. Kwa hiyo nikaona tu ni kama akawa hajaridhika, lakini hana namna. Kwa hiyo akachukua ile karatasi yake ya bank statement akaikunja akatia kwenye pochi yake akawa anaondoka. Mimi nilikuwa nishamaliza kupewa huduma, lakini nikasema hapana, nataka nikae hapa niangalie kinachoendelea, nataka nikae hapa nione itakuwaje. Kwa hiyo nikaa nimekaa tu kwenye viti vya wanaokaaga wateja nikaangalia. Kwa hiyo yule dada alivyotoka, na mimi straight away nikatoka nikamfuata nyuma nikamsalimia, nikamwambia mimi naitwa Amina, nimekaa hapo benki, nimekuona ulikuwa unataka kueleweshwa zaidi, nimekuona unafuatilia akiba zako, huwa unaweka akiba? Akaniambia ndio dada, mimi huwa naweka sana akiba. Kwanza nikamuuliza unaika akiba, hii elimu ya uwekaji wa akiba na nini uliipata wapi? Akanambia dada, mimi ni mwanamke, kwanza mimi ni single mother, nina watoto, nikipata hela kuna leo na kesho. Kwa hiyo kila ninapopata mimi hela yangu naweka, na sijaanza leo, sio mara moja. Lakini nashangaa akiba yangu mimi haikui, kama leo nimekuja kuweka 30,000 lakini pia kesho nikipata nitaweka hivyo hivyo. So I was so impressed, nikasema jamani, tunakuwa tuna Watanzania kama hawa 10 tu. Natania, najua wapo wengi, lakini natamani Watanzania wengi na wengi na wengi wawe na tabia kama huyo dada. Nasema kwamba yeye kwanza ni mwanamke, lakini pili yeye ni single mother, lakini tatu yeye ana watoto, lakini nne anasema kuna leo na kesho. Hebu imagine, yani mimi nilisikia tu kumpenda, yani ana sababu zake, ndio maana ameamua kuwa committed. Yani ana kinachomsukuma, ana kinachomfanya awe committed, a remain committed to the cause. Ana nini? Mwanamke, watoto,
single mother, kuna leo na kesho. Kwa hiyo sababu zake nne, anasema zinamsukuma kila wakati. Akipata pesa, anakwenda kuweka. Kwa hiyo inaonekana kwa jana, aliweza kutengeneza shilingi 30,000, akaamua 30,000 asiende kuitumia, akaja benki, akaja kuweka akiba. Lakini kinachomuumiza, anaona akiba zake hazikui. Kwa hiyo nikamwambia, okay dada, mimi nimeona pale umeuliza. Nimeona pia una bank statement unashindwa kuisoma. Mimi naweza nikakusaidia kwa sababu pia sijajua kwa nini wewe umeamua kuweka kwenye benki. Akasema ah ndio hivyo tu siku zote mimi wanaweka. Kwa hapa nikajua huyu sio kwamba ameamua kuweka benki kwa sababu pengine amepata taarifa sahihi ndo akafanya hiyo maamuzi, kwa sababu si vibaya pia kama ameamua kuweka benki baada ya kupata taarifa. Kwa hiyo nikaona kabisa huyu dada anahitaji kufahamishwa zaidi, huyu mama anahitaji kuambiwa na njia zingine ambazo zipo, lakini pia hata kusoma bank statement. Nilikuwa niko tayari kumuelekeza kwamba hapa pengine ndo ulianza kulingana na hii bank statement. Hapa uliweka 30, then cumulative amount huku inaonekana ni 50,000, ukaja ukaleta 20,000 huku cumulative ikawa 70. Yani ni muelekeza sababu yule teller, sio teller I mean, yule mtu wa kwenye deski la watu wa huduma alishindwa kumuelekeza huyu dada. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko tayari, I was so willing, lakini huyu dada aliogopa kunipa ushirikiano zaidi kwa sababu nahisi alidhani mimi nitapeli. Kwa sababu nilimwambia naomba nikupe namba yangu ya simu, nipe namba yako ya simu mimi nitakutafuta tuweze kuongea nijue na kuelimisha vipi, kwa sababu kuna njia zaidi ya moja ya kufanya jambo. Wewe umeamua kuweka benki lakini kuna njia zingine. Akaonekana kusita kidogo, akawa hataki kunipa namba yake ya simu, akaniambia wewe nipe namba yako nitakutafuta. Nikamwambia basi nakuomba sana usiache kunitafuta. Mimi nilimuelewa, sikutaka kabisa kumlazimisha chochote. Nikamwambia namba yangu ya simu, nikampa business card. Hapa kuna jina langu, kuna taasisi au kampuni yangu, lakini pia kuna namba zangu mbili za simu. Kwa hiyo naomba uchukue, usisahau, nikamsii sana, usisahau kunifanya nini, kunitafuta. Na huyu dada ni yule dada ambaye wanafanya hao ambao barabarani kwenye parking, wanasimamia parking. Maana alikuwa amevaa ile koti, amevaa suruali nyeusi, shati leupe, afu juu amevaa zile koti za watu wa parking. Kwa hiyo nikapata kufahamu tu atakuwa ni mtu ambaye anasimamia parking za yale maeneo ambayo tulikuwepo. Kwa hiyo nikamwambia basi dada, mimi nitasubiria simu yako. Kwa heri sana, nikutakia kila la heri na usiache kuweka akiba. Tukaagana pale. Lakini nikajua huyu dada ameingiwa na wasiwasi kwa sababu sokoni sasa hivi kuna matapeli wengi. Matapeli wengi kiasi kwamba wanatuharibia na sisi wengine ambao nia yetu ni njema kabisa ya kuwasaidia Watanzania kupata ufahamu. Watanzania wanaingia hofu, wanaingia uoga, wanaingia na mashaka kwa sababu matapeli ni chungu nzima hapa nchini labda. Ambao wanatapeli watu kwa njia ya simu, wanatapeli watu kwenye kama wana hack taarifa zao, wanakwenda kuzitumia sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kweli inaumiza, na nilijisikia vibaya sana wakati natembea narudi ofisini, nikaa nawaza nikasema huyu dada amefanya kitu kizuri. Of course matapeli ni wengi, lakini uwepo wa matapeli unafanya sisi tunashindwa kuaminika kwa urahisi kwa watu ambao tupo tayari kabisa kuwapa elimu bure, kuwapa elimu bila yani. Huyo dada nilikuwa niko tayari nimuelimishe finance ya kiwango chake, yani mpaka aelewe. Yani akiona statement hivi anakuambia kabisa opening balance shingapi na closing balance shingapi. Lakini ni vile tu aliingiwa na hiyo hofu, which I understand kwa sababu kweli matapeli ni wengi. Na mwisho siku matapeli wanaharibia mpaka wale watu ambao sio nini, sio matapeli. Lakini I'm just crossing my fingers, I'm just praying kwamba atanipigia simu, tutaonana na nitaweza kumsaidia. Lakini pia nikasema nikuletee challenge. Dada ambaye anasimamia parking za magari, ameenda benki kuweka akiba yake ya shilingi 30,000. Sijajua labda wiki iliyopita aliweka shingapi, maana mimi nimemwona jana na jana kaweka 30,000. Kwa hiyo nataka nikwambie kuweka akiba sio kwa sababu una hela nyingi. Kuweka akiba sio sababu lazima wewe una mshahara mkubwa. Kuweka akiba sio lazima wewe meneja sijua wapi. Kuweka akiba ni nia. Ni kuwa na sababu, finding your why. What is your why for saving? Finding your why for saving, lakini pia kuwa na commitment, alafu kuwa na discipline, lakini pia usisubiri kusukumwa. Huyu dada hajui vitu vingi vya fedha, ila yeye anajua mambo manne tu. Hizo ndo sababu zake, hizo ndo why zake. Kwa sababu gani? Mimi ni mwanamke, mimi ni single mother, nina watoto, kuna leo na kesho. Hizo sababu kunne ndo sababu zake hizo zinazomfanya asiache kuweka akiba at any time t. Wewe kinachokufanya usiweke ni nini? Wewe hapo kinachokufanya usiweke akiba ni nini? Okay. Unashindwa kuweka kwa sababu hauna sababu. Mimi nitakupa sababu. Sababu nitakupa kama mbili. Wewe ni mwanadamu, lazima mwanadamu awe na akiba.
Sababu ya pili, hujui leo, hujui kesho. Haijalishi wewe ni CEO, haijalishi wewe ni mbunge, haijalishi ni waziri, haijalishi ni meneja, haijalishi ni nani. Jua tu kuna leo na kesho. Sawa eh? Hizo mbili tu. Wewe ni mwanadamu, kuna leo na kesho. Zio sababu tosha ya kukufanya wewe uwe na discipline, uwe na commitment ya kwenda kuweka akiba. Huyo dada naomba our challenge. Na kama atakubali kuja kwenye kipindi, maana nataka akinipigie tu nimwalike. Aje atuambie kwa nini anaweka. Amumsikie mwenyewe ndio mtaamini. Kwa hiyo nikimpata huyo dada akikubali, tutamfanyia interview na nyinyi mtasikia kwa nini anaweka akiba kutoka kwake yeye mwenyewe na akiba zimemsaidiaje. Sawa? Asante, nitakuona tena kwenye video yetu inayokuja. Bye.